Umewahi tumwa kwa tao, unatumwa. Maybe hautaki kuenda lakini wanakulazimisha atuende kwa tao ununue vitu. Sisi tukifanya mjengo huko chini, fundi kalinituma tao niende nilete simiti. Ako nipatie pesa ya pikipiki. Naenda nimekasirika, niko na kelele. Naenda tao nimekasirika. Nafika kwa tao, napata kamutu. Kanatembea. Ananiuliza ati we nitafuta hardware. Mimi nikamwambia wewe tafuta tu hardware utapata. Juu niko na zangu nimekasirika. Kamwacha aende zake bwana. Mtu anakuambia natafuta hardware. Wewe uko na hardware, si atafute atapata. Mimi kuniambia hivyo ikabidi nimwache. Juu hakuna kelele mingi. So mimi pia nikaenda kwa hardware. Juu nilitumwa Smithy. So nikaenda kwa hardware osa hapo rogo. Nikafika kwa hardware, nikamuuliza wewe mabu, akaniambia poa sana. Nikamwambia mimi pia niko poa. Nikamwambia unauza simiti pesa ngapi? Akaniambia simiti ni 650. Kuniambia simiti ni 650. Nikamuuliza wewe simiti ni pesa ngapi? Akaniambia simiti ni 650. Nikamwambia mimi niko na 700. Akaniambia hiyo hiyo haipati simiti hapa, endu jaribu kwingine. Nikatoka mzima. Mtu anakuambia Smithy ni 650, unamwambia uko na 700, anakuambia search look for Smithy paringine. Kashida tuna huu mtu bure. Nikaenda kwa hardware next. Jua wao watu hardware walikuwa na vitu zao. Kundo kwa hardware next wananiambia ati. Nikamuuliza wewe Smithy ni pesa ngapi? Akaniambia Smithy ni 650. Nikamwambia nipatie. Juu ningemwambia gade bia vitu zake. Akaniambia Smithy haikuji hivyo. Smithy nakuja na fudi. Nikamwambia wewe fudi nimewacha kwa site. Wewe uko na kielele gani? Ati wewe kama unachukua Smithy, lazima uchukue na mchanganyiko marumu wa fudi. Akasema wewe nyinyi mko na kielele. Nikamwambia wewe fudi wana ndio ngojea nipatie Smithy kalie gani bwana? Ah. Wewe tunakupatia Smithy na fudi. Uweze chukua Smithy peke yake. Kabidi mimi nirege hiyo story yao. Na bia mtu ati unaaga Smithy na kwa bia Smithy na kuja na fudi. Okay. Kaba basi kai, mimi ndio roho wa Smithy yao.